Mahakama ya upeo nchini Kenya imeidhinisha ushindi wa Rais mteule Daktari William Ruto. Kumbuka kesi 9 zilikuwa zimewasilishwa ndani ya mahakama hayo ili kupinga ushindi wa Rais mteule Daktari William Ruto. Jopo la majaji 7 likiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome lilisema kuwa walalamishi hawakuwasilisha ushahidi wa kutosha wa kubatilisha ushindi wa Rais mteule Daktari William Ruto. Sasa linalongojewa ni kuapishwa kwa Daktari William Ruto. Anaratibiwa kuapishwa tarehe 13 siku ya Jumanne wiki ijayo katika uga wa Nyayo. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sina la ziada ili kutamatisha habari zetu za Kangua na Media, lakini endelea kufuatilia mitandao yetu Facebook, YouTube na Instagram Kangua na Media ili uzidi kupata habari pindi tu zinapochipuka. Mimi ni Kassim Mohammed na kutakia usiku mwanana.